sasa hivi ikiwa ni saa 6 dakika 19 usiku tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Nipende wasaa kuchukua wasaa huu kuwashukuru wale wote ambao nilikuwa nao mwaka 2024, wale walionipenda, walionichukia, wote ni washukuru kwa sababu ndio mliosababisha mimi kuwa hivi nilivyo leo. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa marafiki zetu, wengine walikuwa wapenzi wetu, wengine walikuwa ndugu zetu, lakini tumefika mwaka 2024 hatuna mawasiliano nao wala hatutaki chochote kuhusiana na wao kwa sababu walikuwa ni wanafiki kwetu. Mwaka 2023 nimepoteza vipenzi wengi, marafiki, wapenzi niliowapenda. Ilikuwa ni ngumu kuachana nao, lakini niliweza kwa sababu mimi ni jemedari afu ni tajiri. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwamba wale wote ambao walinikela na kuniuzi au walinichukiza mwaka 2023 nimewasamehe na nawatakia maisha mema. Sipendi kuona wanateseka, lakini ndapenda kuwasamehe wakiwa mbali. Sitaki wasogelee kwenye maisha yangu. Naongea hivi nikiwa timamu, sinywi pombe wala situmii kilevi cha aina yoyote. Kama kuna mtu ambaye alinikosea mwaka 2023 na unajijua na hii video imekukuta, ndio nimekusamehe, lakini nakusamehe ukiwa mbali. Yaani ukiwa una shida nitafute, usiogope kuniomba msaada kwa sababu mimi ni kwa ajili ya kuwasaidia maskini kama nyinyi. Kwa hiyo nitafute, nipigie simu, niombe msaada, nitakusaidia. Lakini nitakusaidia ukiwa mbali, sio unisogelee, hapana. Kwa hiyo wewe maskini ambaye unatizama hii video, ambaye ulinikosea mwaka jana na unajua kabisa uliniuzi, mimi nimekusamehe. Na kama kuna mtu ambaye mimi nilimkosea, naomba anisamehe. Lakini pia anisamehe, lakini pia sitaki kuwa connected naye. Yaani kwamba anisamehe alafu awe rafiki yangu au mshikaji. Ah, mimi nikishakukataa nimekukataa. Kwa hiyo kama 2023 linizingua mwanangu nikakukataa, basi ujue na 2024 tuendelee hivyo hivyo. Mimi sio mnafiki. Na ndio maana nimekukataa. Nilikuwa na uwezo wa kuishi na wewe kinafiki, lakini mpaka nimekukataa, it means haufai kuendelea kuwepo kwenye maisha yangu. Nimeumaliza mwaka 2023 nikiwa na celebrate, lakini pia na uanza mwaka 2024 nikiwa na celebrate pia, kwa sababu shida huwa zinajitengeneza zenyewe. Kwa hiyo wakati wa kupata raha, sisi tunakula raha. Nyinyi wote ambao mlinikela na kuniuzi, niwatakie siku njema. Lakini pia kama kuna mtu ambaye nilimkela, jamani, embu comment chochote hapa, niambie nilikukela nini. Kama ni wakukuomba msamaha, nitakuomba msamaha. Lakini kama ni sio wakukuomba msamaha, jamani, utanisamehe. Siwezi kuomba msamaha. Na tukichukiane tu. Yaani kama tulikuwa tunachukiana 2023, kilichobadilika ni mwaka, chuki zimebaki. Kusamehe nimekusamehe, lakini chuki naomba tuendelee kuchukiana. Kwa sababu kama mwaka 2023 ulishindwana, wewe unajuaje kama mwaka 2024 tutaendana? Kwa hiyo sepa. Mwaka 2024 na uanza na stop live. Taka pokushana na mtu mwingine na watu. Ni mwendo wa stop live. Kama nilikukwaza, nisamehe. Kama ulinikwaza, nimekusamehe, lakini ukiwa mbali huko huko kwa ndugu zako.